Tuendelee na mchakato mwingine, mchakato wa tangamano la irabu. Hapa tunaangalia umbo la utendea, yaani tunaangalia kwenye kauli ya utendea lipo umbo i ambalo linaweza likatokea kwa namna mbili. Hapa tuna utendea, maanake tuna data zetu ambazo ni pikia, chezea, olea, fulia na pakia. Maanake ukishaona data ziko katika kauli ya utendea, maanake tunaangalia ni tangamano la irabu au ni mchakato wa tangamano la irabu. Sasa hapa tunaangalia mzizi pamoja na irabu zinazounda mzizi, na tunaangalia utokeaji. Sasa mzizi, hali ya mzizi au hali ya mzizi kutangamana na irabu fulani ndio inatabiri mazingira tabirifu ya utokeaji wa umbo la utendea fulani. Kwa mfano, pale mzizi unapokuwa umeundwa na a na i na u, umbo la utendea linatokea kama i. Kwa mfano kwenye data pikia, hapa kuna mzizi piki, manake i ndio imeunda mzizi pika, hivyo kwenye utendea lazima itatokea i, itakuwa pikia. Lakini pia kwenye data fua, u imeunda mzizi fu, ambapo sasa kwenye utendea itatokea fulia, i inajitokeza. Pia kwenye mzizi paki, kwenye neno paka, manake hapa a imetumika kuunda mzizi, hivyo itatokea i. Hivyo katika mzizi ambao unaundwa na a, i na u tunapata umbo la utendea i. Lakini umbo lingine linatokea kwamba mzizi kama utaundwa na e au o, e na o au mojawapo, umbo la utendea litatokea kama e. Kwa mfano katika mzizi cheze, kwenye neno cheza inatokea chezea, manake e inajitokeza kama umbo la utendea. Lakini hapa kwenye neno oa, mzizi o, mzizi wetu ni o, kwa hiyo hivi mzizi unaundwa na irabu o, hivyo huku itatokea e. Sasa ndicho tutakachokushughulikia, tutaangalia mzizi na umbo linalojitokeza. Sasa twende tukaone sauti zinazokumbwa na mabadiliko. Umbo la utendea linawakilishwa kwa alama hii. Hii ndio inaonyesha umbo la utendea, ambalo sasa umbo hili linaweza likabadilika likawa i, au umbo hili linaweza likabadilika likawa e. Umbo hili litatokea kama i ikiwa mzizi utakuwa na a, i na u. Umbo i litatokea kama mzizi utatangamana na irabu a, i na u. Lakini umbo e litatokea kama mzizi utatangamana na irabu e au o. Huu ni mfano. Sasa twende kaone sauti iliyokumbwa na mabadiliko. Tunasema sauti ni umbo la utendea, ambapo tutasema umbo la utendea i limebadilika kuwa i. Hizo ndizo sauti i ya utendea imebadilika kuwa i na kuwa e katika mazingira ya mzizi kutangamana na irabu kama nilivyoeleza katika mfano. Lakini mazingira, hatua ya tatu ambayo tutabaini mazingira. Mazingira sasa tunakuja kuyapata hapa, kwamba hapa tunaangalia mzizi na utokeaji wake hapa. Kwa hiyo mzizi, kwa mfano tuanze na hii ya kwanza, kwamba ni mazingira ya mzizi kuwa na a, i na u na kufuatiwa na irabu ambayo haifuatiwi na kitu kingine. Maanake hiyo imebadilika katika mazingira ya kutanguliwa na mzizi ambao na a, i na u na kufuatiwa na kufuatiwa na irabu kama tunavyoona hapa, kwamba huu mzizi una i, lakini mzizi huu hapa una u na huu una a. Ndizo zile irabu ambazo ziko hapo kwenye huo mzizi. Na tukija kwenye sauti, mabadiliko ya pili, kwamba hii ilibadilika kuwa e katika mazingira ya mzizi kuwa na e na o.
kuwa na o na kufuatiwa na irabu. Hapa tunaona katika data cheza na oa kwamba mzizi unakuwa na o, lakini ndipo inapotokea sauti e, na hapa mzizi unakuwa na e, ndio maana tunaona sauti e. Hayo ni mazingira ya utokeaji. Sasa hatua ya 4 tutaona ni aina ya mchakato unaojitokeza katika data hizi tulizopewa, ambapo tutaandika ni mchakato wa tangamano la irabu. Mchakato wa tangamano la irabu. Tutakuja hatua ya 5. Hatua ya 5 tutaandika kanuni, ambapo kanuni tutasema umbo la utendea i imebadilika kuwa sauti i na sauti e katika mazingira. Hapa katika mazingira tunakuja kuchukua kama nilivyoeleza kwamba katika video zilizopita wakati naeleza mchakato kwamba tunachukua hatua ya 2 na hatua ya 3 tunatengeneza kanuni, ambapo sasa hapa tutaona kwamba katika mazingira ya mzizi wetu utakuwa na consonant i. Kwenye i itakuwa na a, i na u, lakini kwenye e itakuwa na e na o, lakini pia kuna consonant. Hizi irabu zinakuwa katikati ya mzizi, lazima ziwe katikati ya consonant mbili, kama inavyoonekana hapa, zinakuwa katikati ya consonant mbili. Hizi data tutazifungia namna hii, kisha tutasema na kufuatiwa na irabu. Hiyo ndio itakuwa kanuni yetu. Lakini hatua ya 6 tutaeleza sifa bainifu za kanuni hiyo, ambapo tutasema tutaandika kanuni yetu kama ilivyo, lakini tutachukua sauti moja moja, hizi tukaeleza kwa pamoja sauti hizi. Kwa tutasema umbo la utendea ilibadilika kwa mfano kuwa i katika mazingira ya mzizi, consonant a, i na u, consonant na kufuatiwa na irabu. Kisha hili ni umbo, hivyo halitakuwa na sifa. Hii ni irabu, lakini tutatoa sifa za sauti ambazo zipo, na sauti hapa ambayo tunaitolea sifa ni hii peke yake ambayo imekumbwa na mabadiliko. Hivyo weka sauti hapo, tutasema hii ni usirabi, hii ni sauti ya juu, ni sauti ya mbele, na ni si vilinge. Sauti hii tutaeleza kama hivi. Kwa hiyo hapo tutakuja kuchukua tena kanuni nyingine ya iliyobadilika kuwa e na kuieleza kwa sifa bainifu namna hii. Hatua inayofuata ya 7 unaeleza kanuni hii kwa maneno kwa kutumia hizi sifa bainifu. Jaribu kueleza tuone kama unaelewa namna ya kueleza, na katika video zinazofuata tutaona sasa kama umeweza. Utatupa kwenye comment, utatukomentia kwamba umeweza kueleza au hujaweza, aidha turudie au inatosha hapo. Asante, naomba uendelee kufuatilia chaneli hii, ucomment, usubscribe na kulike ili uendelee kupata maarifa haya. Asanteni sana.